Unajua kama na sisi tunampenda maana anafanya kazi na watu wote. Kabisa. Na aliamua sisi maboy kama mimi kwanza leo atasijakula lunch asala. Na nimekuwa kampeni wake mkubwa sana na tunafurahi sana. Nairobi, are you ready? Okay. Are you ready for our governor, love governor Sakaja? Okay, okay. Wacha kila mtu wapande kwanza. Wale watu wote wamekuja na governor wacha wapande. Anyway, so that we can officially start this program. Yes. Alafu DJ, you have to cue the national anthem. Hiyo ndio tunaanza nayo. Yeah. Okay. So everyone who's escorting the governor, okay, can you move me, move me, Najua jamani governor wetu tunampenda opportunity. Weka ngumi namna hii. Sawa. Let me take over the program now. Asante sana. And yes, so you're here for one reason. Ni mse mmoja amemeki kichote kwa possible. Kumbuka hakuna wase wameingia hii grao apart from wale ambao wanapiga job hapa. And our governor 047 Sakaja mwenyewe has made this possible. Alileta hichi hapa juzi. And the China Akaraba staff akasema hiyo sio. So I want to welcome the county secretary. Because I'm going to have to follow protocol. Now the sherehe, watch the two county secretary aseme kitu and then I can proceed. Leo ni siku ya sherehe, mimi sitaongea sana. Nitamkaribisha moja kwa moja governor wetu. Tumukaribishe governor kwa makofi. Karibu governor. Asante sana, Nairobi oe! Nairobi oe! Mko fiti? Tumefurahi sana kwa cheki. Tulisema kuanzia mwaka huu, kila mwaka lazima tu celebrate Nairobi. Nairobi Festival inaleta kila mtu kwa moja. Mavijana, walo wako na talent, mashabik, ma artists, musicians, upcoming, walo washa kuwa. Na kila kitu ambayo iko hapo katikati. Maka fashion, cheki ya wasi, kwa ma steals. Simefurahi kwa hapa? Mko tayari kupiga sherehe? Mtapiga sherehe? Sherehe tunayo ama hatuna? Tunayo ama hatuna? Ianze na nani mimi ianzishe? DJ nipige beat. Mimi DJ nipige beat mimi ianzishe. Ama niaje? Sino hiyo? Nairobi kuna talent? Mwekse. Cheki mamode. Wapigeni yao makofi maze. We are fashion talent hapa Nairobi. Sino hiyo? Hata nimechekizo za ma-artists. Kwa nami na isi kwa hali gani jumara ni kani sari na mara sipati kani na kani makindani ya hakema ni yowi yoni kongo tukesu kuna wa yote sasawa hapa tukuna wa yes, tukuna MCS, tukuna mawaziri tukuna wageni yungi wanakuja pia mdose ya lezapitia but the theme of it is let us celebrate Nairobi hapa tunapiga sherehe mpaka ile siku ya 17 sasawa God bless mazi, enjoy yourselves and take care of each other. God bless you. Okay, pass it on, you take a picture. Governor, watch out, pick a picture up. Big shout out to Royko, who always been my favorite spice, the cure of boarding school. And yes, every sponsor who's here today. We have the authority to have a party, and it starts today and ends on the 17th on Saturday. We are here in Uhuru Park and Central Park. Let's go!